Baada ya kumuona nilimpiga mkuki mmoja. Baada ya kumpiga mkuki akawa anajihami, nikawa na kukushani kati ya yeye na mimi. Nikamshika mara ya kwanza mkia, nikamvuta, tukavutana, nikashindwa, nikamwachia. Nilipomwachia ikabidi nijipange tena upya. Nikajipanga, nikaenda tena kwa ajili ya kupambana naye. Tukapambana huku na huku. Bahati mbaya akawa amenijeruhi mkononi, akadaka mkono. Katika kutafuta nikabahatika kunasua kwa kutumia mkono wangu wa kushoto. Nikajinasua, nikarudi nyuma. Muda huo mkono unavuja damu. Nikaendelea kupambana naye. Nimepambana naye hadi hatua ya mwisho akawa ameishiwa nguvu. Ndipo mpiga panga pamoja na kumchinja na kisu. Baada ya kumaliza zoezi la kumuua, ndio nikahitaji msaada kwa ajili ya kumtoa sehemu ya wazi. Nikamtoa sehemu ya wazi, kando mwisho. Inasadikika kwamba ana hisia kali sana, kwamba anaweza akakuhisi ukiwa umbali mrefu sana, na kitu ambacho kinaashiria kwamba na yeye pia anaweza akajiandaa kukuvamia. Je, ni ulimkuta katika mazingira gani wakati wewe unafika eneo lile la tukio? Kipindi mimi namuona huyu, kwa ishara ambayo alikuwa ameonyesha ni kwamba alikuwa kishagundua na ashaelewa kwamba kuna kitu au mtu anakuja. Nilikuta ameshajikaa tayari kwa ajili ya kushambulia. Ameshachukua maficho, ni eneo dogo tu ambalo lilikuwa linaonekana, ili mtu akikatiza pale aweze kumkamata. Baada ya kumuona nikajua kwamba huyu ameshaniona. Ndipo nilipochukua hatua ya mbali kumshambulia kwa kutumia mkuki. Kwanza na uzoefu wa aina za nyoka, nafahamu aina nyingi za nyoka. Nyoka mwenye sumu, nyoka asiye na sumu, hadi nyoka mwenye sumu kali nafahamu ni yukoje. Kwa hiyo ninapokutana na nyoka aina hii ya chatu,